Kabla ya mradi huu kuja, hali yetu ilikuwa ni duni. Yaani tulikuwa tunalima kilimo cha analojia ambacho kilikuwa hakina tija. Kwanza namna ya umwagiliaji, lakini pia uzalishaji wake. Ule ulimaji wetu tulikuwa tunalima wa kienyeji, unapanda bila kufata vipimo. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kwamba unatumia mafuta mengi ambayo sasa gharama yake inakuwa ni kubwa, ambapo mavuno inakuwa ni kidogo. Kabla ya kujiunga na mradi huu, habari ya uchakataji tulikuwa hatuna. Yaani tulikuwa tu kilima, kieneo kichache, na baadaye tunafanya tu mauzo ya kawaida kwa wanunuzi wa kawaida. Hali yangu ya biashara ilikuwa duni sana. Yaani changamoto ambayo ilikuwa inapatikana ni kuhusu ulimaji bora, tulikuwa tuweki mbolea, dawa. Kwa hiyo nakuta vijidudu vinaenda kupuputisha yale mazao. Dhamira kubwa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara ina jukumu kubwa la kutafuta masoko ya ndani na nje ya nchi, pamoja na kutoa elimu mbalimbali kwa wajasiriamali, pamoja na kuhakikisha kuwa wajasiriamali wote wanatumia vipimo sahihi katika kuuza mazao yao. Kwanza tumepata mafunzo ya namna ya ulimaji, uandaaji wa shamba, jinsi ya kuliandaa, utumiaji wa mbolea ya samadi pamoja na mbolea za viwandani, jinsi ya upuliziaji wa madawa ya kuua wadudu, lakini pia mafunzo mengine tuliyopata ni jinsi ya kupata soko la kuuza mazao yetu. Kupitia mradi wa EIF wametusaidia sana, wametuinua na tumepata elimu ya kutosha kwa husiana mazao ya bustani. Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kupitia mradi wa EIF Tier 2 imesaini hati ya makubaliano baina ya TAHA na SIDO kwa ajili ya kujenga viwanda vya kuchakata na kukausha mazao. Kwa upande wa Tanzania Bara, mradi huu utajenga viwanda mkoa wa Kigoma, mkoa wa Mara, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Singida. Kutokana sasa na mradi huu kuwepo katika eneo letu, kumekuwepo na ujenzi wa viwanda na viwanda vingine vinaendelea kuja na kujengwa. Kwa hiyo kutokana na kuwepo kwa viwanda hivyo, tunakuwa kuna uhakika kwamba ni mazao yao watayalima na watayahifadhi na yatauzwa, kuliko ambavyo ilivyokuwa zamani. Kama labda umekosa soko, bidhaa zako zile zitaharibika. Kwa mfano tunapoongelea viwanda, horticulture ni eneo ambalo linahitaji uwekezaji wa kina, lakini vile vile linahitaji teknolojia za kisasa katika kuzalisha, lakini vile katika kufikia masoko. Sasa private sector wenyewe hatuwezi. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana na wizara yetu, kwa mfano ya uwekezaji, viwanda na biashara, hasa huko kabisa kwa wakulima. Kwa tunashirikiana na wizara kupeleka teknolojia za kisasa ili kuongeza tija katika uzalishaji. Baada ya kupata elimu kutoka katika shirika hili, uzalishaji wetu umeongezeka mara mbili zaidi. Lakini pia faida nyingine, sasa hivi nina elimu ya kilimo hiki. Natoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Wizara yangu ya Kilimo. Yale mambo yalikuwa kwenye utafiti sasa yanafanyika. Kilimo kimenisaidia kitu kikubwa. Cha kwanza nasomesha watoto, alafu pia nimejenga kupitia huu mradi wa kilimo cha nyanya. Hata swala pia la kuongezeka kwa ajira kwa vijana na wakina mama mbalimbali, kwa kutokana kujishughulisha wamekuwa na ajira ambayo sasa inawawezesha kupata kipato kwa ajili ya kujikimu. Baada ya mradi huu kukamilika, takribani wakulima 350 watanyanyuka kiuchumi. Tutakuwa na kuboresha mnyororo wa thamani wa bidhaa ili ibaki ubora ule ule, kuongeza tija kwa wakulima, kuongeza vituo maalum vya kukusanyia mazao, kuongezeka kwa masoko ya uhakika kwa bidhaa zao, kupima vipimo sahihi na vyenye tija, kujenga majokofu ya kuhifadhi mazao ya nyanya pamoja na dryers za kukaushia kwa mazao ili yasiharibike.